Jambo, mtazamaji. Tumai mko salama. Karibu katika somo letu la leo. Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 11. Mada kuu ni sarufi, somo la leo tunaangalia vivumishi. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maitha. Karibuni. Kufikia mwisho wa kipindi, lengo la somo letu. Mwanafunzi aweze, moja, kueleza maana ya vivumishi. Kufikia mwisho wa pili, mwanafunzi aweze mbili, kufanua aina ya vivumishi. Aina ya vivumishi. Tuangalie aina ya vivumishi ya kwanza. Katika kipindi kilichopita, tuliangalia aina ya vivumishi. Na leo tunaangalia aina nyingine ya vivumishi. Ambao tunaanza na vivumishi vya idadi. Hutumiwa kuonyesha wingi au uchache wa watu, wanyama au vitu vinavyoonekana. Tumia kuonyesha wingi au uchache wa watu, wanyama au vitu vinavyoonekana. Mfano tunatumia ngapi, chache, vile vile ingi. Mfano katika sentensi, ni nazi ngapi zilizooza, ni vyombo vingapi vilivyovunjika. Maji yalipatikana mahali pachache sana. Ni mawe machache tu yaliyochimbuliwa. Pana vumbi nyingi sana wakati wa kiangazi. Mikeka mingi iliyosukwa imenunuliwa. Maneno yenye rangi iliyokolea ndio mfano wa aina ya vivumishi vya idadi. Ndio kwa vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee ni aina ya vivumishi ambavyo huwa na matumizi na sheria za pekee katika upatanishi wa kisarufi. Huwa na matumizi na sheria za kipekee. Mfano kuna enye, enyewe, ote, ingine, ingineo. Tuanze na enye. Huonyesha dhana ya kuwa na umilikisho wa mali, tabia, hali au cheo. Mfano katika sentensi tuko na ndoa yenye mapenzi inadumu. Yenye ndio kivumishi cha pekee. Nyumba hii ni ya waziri mwenye gari kubwa. Mwenye ndio kivumishi cha pekee. Vumishi kingine cha pekee ni enyewe. Hutumiwa kuonyesha nafsi kwa kusudi la kusitiza au kutia mkazo. Sikio lenyewe lilikuwa linauma. Lenyewe inaonyesha kusitiza au inatilia mkazo. Mahali kwenyewe kuna watu wengi. Kwenyewe inatilia mkazo. Tuende kwa ote. Huonyesha dhana au hali ya ujumla wa kitu bila kutobakiza au kutopunguza. Ujumla wa kitu. Vyumba vyote vilijaa maji. Mkono wote unaumia. Vyote na wote ndio vumishi vya pekee. Tuende kwa oote. Huonyesha hali ya kutochagua au kutobagua au kutojali. Shuleni kwa kwote hakukosi walimu. Miti yoyote mtakayoleta itafaa kwa kazi hii. Kwa kwote na yoyote ndiyo mfano wa vivumishi vya pekee katika sentensi. Tuende kwa ingine. Kuonyesha vitu tofauti na vingine vya aina ile au baadhi ya au zaidi ya. Vyuma hivi vingine vinahitajika. Pahali pengine panahitajika. Vingine na pengine ni vivumishi vya pekee. Ingineo hutoa maana ya zaidi ya au dhana ya ziada. Kuna ufa hapa na mwingineo uko pale ukutani. Mwingineo yanisha vivumishi cha pekee kinachoeleza zaidi ya. Alinitupia kiatu hiki na kinginecho kilichoraruka. Kinginecho ni mfano wa vivumishi vya pekee kuonyesha zaidi ya mwingineo na kinginecho. Twende kwa aina nyingine ya vivumishi ambayo ni vivumishi vya nomino. Ni nomino zinazovimisha nomino zingine. Hutoa habari kuhusu tabia au hali ya nomino husika. Mfano kuna mwitu, mzazi, jera, mkurugenzi. Katika sentensi kuna mama mzazi alinitembelea shuleni. Askari jela anawalinda mahasibu. Hiyo ni mfano wa vivumishi vya nomino katika sentensi. Tuende kwa aina nyingine ya vivumishi ambayo ni vivumishi cha a unganifu.
kivumishi cha a unganifu. Hutumika pamoja na nomino kuonyesha uhusiano na nomino ya pili. Hutumika pamoja na nomino kuonyesha uhusiano na nomino ya pili. Mfano, nyundo ya mzee ilipotea. Nyonyesha uhusiano wa nomino nyundo na mzee. Kwa hivyo ni nyundo ya mzee ilipotea. Mlima wa Kenya una misitu kubwa. Kuna uhusiano wa nomino mlima na nomino Kenya. Inatumiwa na kinaunganishwa na a unganifu, kivumishi cha a unganifu. Mfano wa kivumishi vya a unganifu ni ya na wa. Pia kuna aina nyingine ya vivumishi ambayo ni vivumishi virejeshi. Vivumishi virejeshi hutumika kurejelea nomino husika ambayo tayari inafahamika. Kuna aina mbili ya virejeshi. Kuna virejeshi vya amba na virejeshi vya o. Mfano, virejeshi ya amba ni kama mfano katika sentensi, mtu ambaye anasifika ni huyu. Mfano wa vivumishi kirejeshi cha o rejeshi ni kuwa ukuta uliojengwa. Ukuta uliojengwa. Tuangalie aina nyingine ya vivumishi ambao ni vivumishi vionyeshi au vivumishi viashiria. Hurudia rudia vivumishi vionyeshi kwa kutilia mkazo ujumbe, jambo, kitu au hali fulani. Mfano, sisi tutakaa papa hapa. Inatilia mkazo kuonyesha papa hapa. Polisi walimfuata kuko huko alikokwenda. Kuko huko ni kivumishi kiashiria kinachotilia mkazo. Kwa hivyo niangalia aina mbalimbali ya vivumishi. Tunazoezi. Tunga sentensi katika umoja na wingi kwa kutumia vivumishi ote o ote pamoja na maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni mhubiri, neno la pili ni udevu, la tatu daftari na la nne njia. Utunge sentensi katika umoja na wingi kwa kutumia vivumishi ote o ote pamoja na maneno yafuatayo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu vivumishi, unaweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi, Kelbi, kidato cha pili, toleo ni la tano. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa maoni, mapendekezo ama maswali, unaweza tumia ujumbe kwa nambari iliyowekwa kwenye runinga, vile vile unaweza kutupata kwenye mtandao, Elimu TV.